tusikie kama ni kweli ni yeye. Take it away. Asusu, Mungu yupo. Asusu, usilie. Asusu, yeah. Asusu. Hey. Tosha. Hey. Tosha. Na unajua nilianza kumtrain kimchezo tu. Nilianza tu ka joke tu. I started training him polepole. Okay. Polepole. And now look at him. Ooh. He's doing well. I am proud of you. Nikimpita hata siku moja. Okay. Wow! Umenipiga trend nil hapo. Ni trendil. Hey. 16 minutes past 9 p.m. and we are hanging out with Prince Jawabu in the house. Yeah. Of course, this is Pal Radio, The Link Up, and I am your boy, Ben C. Jawabu is my name. The musical genius himself, Hype Jones. Yeah. Na bado ninaona watu pale wanafanya ile kitendo. Check it. Apart from mbogi yote, ngoja. Story ya kuvote. We cancel kwa sababu Benzi aliiba kura. Apart from Facebook, kwa text line, watu wanafanya mambo yao. Facebook tumecancel, by the way. Wacha ni kuambie. Tunangalia text line. People are actually voting. Voting, Nyongesa Bure anasema, voting for Benzi's song, alafu play for me some more by Christ Cycles. Ita come. Alafu, by the way, Christ Cycles is another group that sumbuad. Yeah. Greetings to Jawabu. Umesalimiwa sana. Afu leo ni chezea Fuateko by Nyongesa Bwire. Fuateko is actually a song I wrote for an amazing artist naitwa Nyongesa. Ooh, man. Nitakufuata Fuateko. Pia mi am a songwriter. What most of you guys don't know is that your song inaitwa Ansunsun alongside a bunch of other songs zimeandikwa na Prince Jawabu. Na wacha tu niulize hii. Kunini jina Asusu? That's a very weird name. By the way, Asusu ni mtu. Niulize. Watu wangapi mlisoma nao walikuwa na jina tu fani? Je, soma nao kwa jina. Unaitwa nani? G. Jina. Hiyo time ilikuwaga ukikuwa na jina title crazy kidogo. Tuende tu give him more attention as the hey, what is this? So it was like a catfish, okay. Then the time was wengi walikuwa wanaendelea wanasema so what is that so? Hebu ndo kusikiza akienda kusikiza. Anapata ile kazi imepigwa hapo. So I Asusu in this nini was jina mse. Okay. So ni huyo mse ndo tunamwencouraging, tunamwambia Mungu yupo whatever, asi give up. Okay. Kisikia hapo kuna story. Hiyo story actually inakuwa based on true story. In this way. Hiyo story nikiandika kulikuwa na ile fire ilikuwa na kumata downtown. Ah yes. Hata usikiangome kianza Jan 28 mwendo wa saa 9 alipokea simu. Whatever, ninakuanga na detail ya kila kitu venye kulikuwa. So this guy kwa news hako nasema venye alipigiwa simu around 3, wife yake na mtu yao alikuwa hapo. But by the time hako nakama, unfortunately alikuwa so story home sale alikuwa naandika. Okay. So Asusu, yeah, it was basically vitu kaa hiyo. So niko na jaribu nitafuta tu jina nikakreate hiyo mse. Verse 2 tukamtafutia ngori zingine. Ne mazee. Eh, mlimbea mashida sana. Mzee yani kwetu ndo nasikia nende. Manze hata kama ni mapepo I say anapitia mateso wasu. So ilikuwa tu ni jina tulitafuta tupatie MC tu character tu unajua. Okay. Yeah, but the story was so legit. Mtu hata kigoogle utapata tu yani details zenye tuliweka. Let me ask something, okay? Because you two are songwriters. How do you go about it, okay? Ukilipwa wewe usonge ukisonga ama kuna credits? Wacha tuanzie hapo. Ulipo kwa hizi songs zote umeandika because you've written 90% of DK's songs. Yeah. Kati yako aseme. Sasa mbona umesema? No, it's information that's out there. Kwani atadu? Let me tell you before he answers. Okay? Because I feel right now in, let me say our country, I don't know about the rest of the countries in Africa. Tunafeelingi msi akiandikiwa ngoma ni vibaya. Sijui kama ushai notice. Ukisikia msanii fulani hata tulikuwa tunadhania amejiandikia. Kama venye tulisikia msanii fulani alikuwa gospel akatoka, msanii fulani wa Tanzania ndio umuandikia. Najua mnajua hiyo story, okay? Tulifeel ni kama ni vibaya. But mimi na feel si vibaya. It's not okay. Bad. Kuleza vanity. Sasa mna feelingi vibaya that iliandikwa na Pitson.
Watu wana feeling vibaya ama mwema watu wana feel vibaya iliandikwa na V. Ama kumbe kumbe watu feel vibaya that iliandikwa na moji. Wasea. Excuse watu wajali kitambu ndio na kumbe kitambu kulikuwa na hizo story watu wana tusiseme. Yeah, true. But for me unajua mimi na mimi mtu kama DK na Hope we don't want to grow hivi. So hata kuwa na doa alafu hiyo time pia set kulikuwa na doa vile juu. True. Na kumbe hiyo time Kabaka alikuwa amekuwa na Ngori na Jimmy Gates juu nini hata sorry. Juu ilikuwa ni furifuri kwa Ngori. Furifuri ilikuwa noma. So Kabaka kuja kuni approach alini approach kama brother. Kaniambia manzi ni aje. Yeye Jimmy sisi amenisaidia mali amenifikisha sasa watu wako na expectation bro. So watch kani. Ukisema Kabaka wasewa juu unasema kwenye beat na mtanga juni DK sa Daudi Kabaka you know so tunamu watu mebran Daudi Kabaka so DK kwenye beat so that time hii story refu wa muzi maliza lewe siku moja mtatafuta na upate hizo story za hizo song so ilikuwa tu una feel God and mention ipate hiyo mse from siku yangu venye ilikuwa mbaka venye liendapu kupate hiyo time adoko tongea na DK sana yu still time kupate hiyo song ilikuwa yake na nilijua so hata sikuwa I regret hata spendangi kutrodizio kama watu waliandika gaizo wimbo okay na sahi wanakulipa watu wenye unaandikia marena sahi na wakata sahi hatu sipokata na kutolea wimbo YouTube. Okay. Niliona ni nani aliko ni wewe? Ni mimi natoa. Niliona uli aliandika akasema if you don't give me credit na ni respect you know like there's a song sasa ni kama yetu do the song na wewe. Yeah. Alafu mkam G umsikizie pale ni msanii. Asi, hey, song noma tuza do. Then wewe unatoa verse yangu. Muneka verse ya G na kila kitu song ni yangu. Alafu kuna ile communication. Naweza niambia eh Jawabu nimekuona nani? Na amependa song. Naweza do ine na yeye unajua? Communication matters. Sasa you know you don't communicate then mimi napata wimbo online. Maze. Na kupigia simu na niongelesha venye unataka hata kani si ni wa Kristo. Ni interesting because the same artist pia mimi nilimwandikia song. And nashtuka song iko YouTube hawajanipea credits. So mimi lini hurt. I think it's important unapea msee mwenye alikuandikia credit. Yeah. Especially kama hukumlipa. Eh hey, very true. Atatoa customer mwingine wapi? Mimi unaweza nilipa na ulipe silence yangu. I'm okay with that. That's better. Pay me well enough for me to be silent. Mm-hmm. But I think it's important unapea msee credit. No respect because it's not easy to come up na hizi ideas na kuandika muziki. It's not easy. It's the hardest thing. It's very hard. Ku come up na melodies una come up na the words and unazishikanisha. The hardest part is when you're doing it for someone else. Mwajua kijiandikia ngome kubambe unakuagosha enda na mwua. But nikiandikia Benzia na za kama na mbe Jawabu your chorus. Na naweza ifanya even 10 times. Maze. So kama nimekuandikia kwanza free you changamuka on that. Eh hey, ama unaniambia venye unataka tufanye si tu una assume tu juzi ni my best. Ngumu ngumu sana ngumu sana. But before we go nilikuwa nataka kujua for you as are you first a songwriter then an artist or an artist then a songwriter, what comes first for you? Mimi am first am Jawabu. Mimi ni solution, jina langu ni solution. So ina depend na matter inahitaji solution na hiyo time. Okay. Eh kama sasa nikikaa naweza kama ni feel kama sasa kuna song niliandikia Joy Rongo. But si yeye peke yake, niko naandikia wale watu wamefungwa. Kuna watu wamefungwa, walikuwa guilty, kuna watu kwa innocent wengi. So for that song I was just speaking to those guys niwaambi after kuna hiyo ni ya Joy Rongo. Bosi kweli ni ile tulijua na jaji hizo zingine si ni story mpaka unless prove. So I was writing a song for telling these guys they are not alone. Because I think jela ni mwisho wa mawazo, mwisho wa dunia, una simu una nini. Yeah, so I was writing a song, so ina depend na situation na kama Kama situation na feel nafaa kuandikia msee. Yeah, una kama kina gine mpenzi. Nilikuwa nataka kukuuliza hiyo pia, but when you come back nataka kujua kwanza before tuende break, are you born again? Sasa tuanze hivi. Acha leo. Goja. I am a born again Christian who knows God and works with God. But I am not a gospel artist. Mimi useme hivyo na watu wananikashifu. My art iko based on religion. Sawa. Yaani mimi nikizaliwa hata kama whether ningekuwa dini gani ama ningekuwa atheist, gift nilikuwa nayo. So art yangu mimi sitaki iko na religion. Okay. But I'm a very staunch Christian. Born again yani like yaani ukiweza kupitisha watu bensi nitakuwa mbele yako kwa Kristo. I shall neither confirm nor deny, but uliandika mapenzi ni tight kaka kifuniko ya gaso, we'll get back. Mungu ndio anaongelea. So asusu usiye asusu.